mwezi ya nane utashinda na utaingia ikulu. Sawa sawa. Kwa niaba ya jamii ya Keyan Shangoi na Wasingishu, mimi nataka kuomba wewe ya kwamba hii barabara ya kutoka Kilgoris ikuje Nosaen iende Aganga huko Awendo Ward iwekwe lami in the first 100 days. Iwekwe nini? Iwekwe nini? Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.